sasa amemaliza kutembea katika vibanda vile. Yuko tayari kukata. Wapi makofi ya mheshimiwa rais jamani? Asante, asante sana mheshimiwa rais kwa kufanya siku hii kuwa ya kihistoria. Dada hawa wa soka girls soka Kibra ni baadhi ya timu ambazo zinanawiri sana. Anakuja kule gol kwenye lango kule nini? Anakuwa kule. Goalkeeper yuko Omar Shaban ambaye alichezea FC Leopards upande wa kulia kule. Defense Julius Owino ambaye alichezea Gor Mahia. Shaban Adan ambaye alichezea FC Leopards. Midfield kuna Kadenge anavuburuka kule, mpira unazidi unatoka nje. Jezi nambari 7 huyu ni kijana wake gwiji wa kandanda ya Kenya. Mtangazaji wako ambaye nakuletea kandanda ndani ya redio, asante sana rais kwa kunipatia nafasi. Mpira unaenda tuliza vizuri kabisa pale Julius Owino. Owino kwake Olo na kumbuka ni mechi ya ufunguzi, na tunashukuru sana sisi kama wana kandanda kuweza kupata vitu kama hivi, manake Sevia ambaye kwa sasa ni kocha mdogo wa timu ya Madhare anaingia kule namna gani, huko hatari namna gani, wanadada hawa wanaokoa jahazi, goalkeeper anachukua. Rais, kama nilivyosema tu, kama kuna timu ya Kenya ambayo itaenda World Cup ni hawa wanadada. Anakaribia kule namna gani? Ala namna gani huko? Inabidi goalkeeper atokee. Tumpe makofi jamani. Mwanadada huyo chipukizi. Na narudia tena waziri wa michezo na rais wetu, kama kuna timu ya Kenya ambayo itatuwakilisha katika World Cup, kwamba hawa wazee wiki mbili zilizopita walikuwa kule Tanzania wakafanya mambo yao, na weekend iliyopita walikuwa kule katikati mwa uwanja. Sevi anapiga chenga ya kwanza mwili, jaribu kule Gora na kosa, analeta na basi baba alituaga. Na pia tunamshukuru rais, manake mazee ambao wanaongoza kwa bao moja kwa nunge. Dada wetu hawajaipewa katika shughuli hii ya kandanda. Nilikuwa nimepitia madukani angalau pia nikaweza kueleza ni hichi jezi nambari 3, kocha mdogo wa timu ya City Stars, piga chenga, anaitwa Bato Batolo. Piga chenga ya kwanza ya mwili, karanja nini, namna gani huku? Wanaanza miguso safi kabisa hapa vijana hawa, wajana wa Harambee Stars. Na kushukuru tena sana kwa kutupatia nafasi hii sisi kama waliogobobea. Piga safi kabisa. Namna gani? Hii ni timu ya Ngando. Timu kutoka kule Ngando. Safi, tupatieni makofi wa bwana dada. Mimi nawaeleza, na sio kwamba mimi naweka chumvi.